Ni ukuririkana uhoro ndinakureheire wigi uri aruthu wa mamu arakanite mwaki wa mburungi nya areta na kio. Ini njoi ni waririkana. Riu nitumenyete ati ciugo icio arandikire ci macokio ma ndumiriri ya ex wake muini wa nyimbo cia gutwara andu matuini wigatu ugwitwo Martin wa Janet HSC uri anake urakanite mwaki wa buru jamu ota wa asimio iria arahuragira defe tondu arathiite haria rwendaini rwake rwa Facebook akandika ati watu wengine sijui wanataka sifa gani hapa Facebook. We kama uko na page yako unaweza kutumiwa kuandika mambo mengine kwa page yako, sababu tunajua kuna watu wanaharibia wengine jina ndio wapate sifa kwa Facebook. Mutu wana ilisira ni gai, tika kwetuwa mwegana ni toko we bure kabisa 100%. Riu ona uhoro dukiri hau, gaturu kande tone ati adu ni maroniri ati mato daradekete kiugo page wega dumeririne iyo, aradekete ati pega na hau neho marambiri komurumia dodio dito siya gudi siya mialio o ginyahando alakinyiriru alasenjia dumeriri iyo. Ta uyo ramwirete ati Martin ni page sio pega please ni wagituma kunyitane. Nilikuwa nataka kuandika nikakumbuka Ruthu wa mamu anasoma post zetu nikawacha. Duga tama niki giki wandika kafogia andika na Gikuyu. Kumeshikana kidogo but before tukunywe hiyo chai ni page sio pega baba twins. Kabla upost jifunze kuenda through chenye umeandika, otherwise unajihaimbisha. Unasema nini Martin? Mtu aandike kwa panga yake. Kiswahili yako imezimia kama azimio yenye ulikuwa unapigia debe. Guy, pege yako ni nini? Andika na Kikuyu. Nitugu kuelewa na ihenya. Guy, atekatui. Now, this is your original handwriting. Nilikuambia naijua. Ya last week haikuwa yako. We? Karibu nifikirie page kwa Kiswahili inaitwa pega. Ni ati yangu dhoma githweri giki kia wanjane ti matini. Nesi ana ilia siuga ka D4W. Kai ado matiri itha. Ginya hadu matini wanjane ti amerate woi. Wale murieda shure masomo imuafikisha wapi. Sisi hatu kueda. Mugu walituhurumia tu. We? Kwani unaambia Ruthu wa mamu ama she was once your bae and she made you feel good once. We? Reu kai uwa niwa ukura kinyita nida kukui. No at least reu ni kureka leka netie. Ngerifote na sese ni ya musenia ni kukumahadini wa YouTube. Gikoria na geto yote ke wago subscribe, go share na kukoment keda wa video ino. Na duka adiga nero ni kutrumirila tini wa TikTok na Facebook musenia ni koni ye. Justa musenia ni kiwiga tu.